Pendo la Mungu ni kubwa. Hakuna kina
type yake. Anasema wakati watoto wa Israeli walikuwa nakula ile meza ya Bwana, ule vitike, walikuwa nakula ni pendant 7 jours, ambayo iko na maanisha nini? Vizazi 7 vya kanisa. Amen. Ndio pale na Biblia namba akasema kama hiyo alliance ndio walikuwa nayo, ile matipe yote yenyewe ilikuwa mnini mu Biblia yenyewe walikuwa nafanya, ilikuwa ni recommendation, ilikuwa ni malua, ilikuwa ni agano yenyewe walikuwa na Mungu. Ziko zinaisha zile magano zote wakati gani? Juu inayo ilikuwa ni agano. Nasema mfanye hivi vyote wakati wote Mungu mnanikumbuka. Sasa wakati wote ambapo na ule mtu mtamkumbuka mtu na Mungu naye. Hapana. Mtu akumbuka mwingine na haiko naye. Sasa ule mtu ambao haiko wewe unaweza kumkumbuka. Unaweza kumkumbuka. Na ndio kwa maana sio kwa kushangaza leo watu hawana Kristo, ndio kwa maana wanamkumbuka. Mimi Kristo alikilisa yeye mwenyewe. Anasema mimi naenda sasa niacha nini? Mayatima. Nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho ya nini? Ya dahari. Maana Kristo miongoni mwetu tutaendelea kukumbuka mtu mwenyewe tuko naye. Amen. Tatizo ni gani? Watu hawajui umbo yenyewe ule Kristo iko wamo leo. Tu baada yeye kumaliza kazi yake hapa kwa dunia ya ukombozi. Baada yeye kulipa deni kwa msalaba ya sisi wafanya dhambi sisi wote wa Kristo. Akarudia umbo yake ya nini ya zamani? Umbo yake ya zamani ndio Biblia inatuonyesha ilikuwa ni umbo gani? Ilikuwa ni umbo ya roho. Amen. Ilikuwa umbo ya neno. Juu zamani ilikuwa ni neno ndio ilikuwa natawala. Sasa ilikuwa ni roho ya Mungu ilikuwa na naganaga juu ya nini ya maji. Sasa baada ya maliza kazi ya ukombozi, ashalipa deni, anarudia wapi? Mungu yake ya zamani. Sasa yule mtu asharudia Mungu yake ya zamani ya roho. Sasa watu wanaendelea kumtafuta mwingine namna, bado namkumbuka mwingine namna. Wanasaulia kama ule Bwana unyani la Kristo vile iko deja ndani ya wakombolewa. Na vile biko najua ile kitu, na vile biko na nini na troisième alliance ambayo ni Bible interprétée. Amen. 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 Tusikie na Biblia na. Paragraphe 221. Mfuate kwa makini tutasoma tujutusha kuinani tusudi tuende pamoja. Écoutez attentivement maintenant et dites-vous, rendez-vous compte. Asisikilize kwa makini sasa na mnakumbuka hivyo. Tous ceux qui se trouvaient dessous furent sauvés en Égypte, tous ceux qui se trouvaient dessous furent sauvés à Jéricho. Tous ceux qui se trouvaient, il est dit, et tous ceux qui sont dessous sauvés aujourd'hui. Amen. Anasema pale wote wenyewe walikuwa chini ya damu kule ku Jericho, u Egypte, na wenyewe wako chini ya damu tena leo wote wanaokolewa. Sasa leo watu watasema damu iko wapi? Ile damu tena ya Yesu? Hapana. Sote tunaamini, waamini ujumbe wote, waamini kama ngurumo zinafunuliwa wala zifunuliwi, sote tunaamini kama ujumbe ni damu. Kusudi watu waokolewe leo na kasira ya Mungu yenyewe iko nakuya. Kama vile tunaona troisième guerre mondiale iko najiorganiser partout. Il faut ni watu wenyewe kutini ya nini ya ujumbe? Jo damu yenyewe nafunika tu basi. Kama vile nabii anasema wenyewe walikuwa chini ya damu Jericho, waliokolewaka. Njoo nani tunamuona Rahabu wakati ba espion balikuyaka kupeleleza juu ya mji. Wakamwambia sasa hivi unatupokea kwako, hatutakuacha na wewe uangamie na hao wafanya mao. Wakampatia alama ya kanguo karuja ambayo kalikuwa inamaanisha nini? Damu. Ukatie kuleto ya dirisha yako. Ukishakuona kale kalamu utakuwa nini? Utaokolewa. Utakuwa muukingo, utakuwa protege. Ndio vile nabii anasema wenyewe walikuwa chini ya damu. Jericho ambao ni Arabu aliokolewa. Wengine wote wakaangamia. Wenyewe walikuwa chini ya damu ku Misri, ku Egypte, wote waliokolewa. Sasa nabii anasema na leo watu wote wenyewe wako chini ya damu ndio wataokolewa. Sasa damu ndio damu gani tena yote unatafuta leo? Yesu ashaka kulipa damu zamani. Sasa anasema leo hapa sasa kwenye tuko ndio damu gani? Sote tunaamini kama damu ni ujumbe ya wakati. Amina. Amen. Amen. Wenyewe wako mu ujumbe ndio wako naokolewa leo. Amen. Mungu amebariki sana. Amen. Tunarudia tu pale tuliacha Jumapili. Il est ceci. Les liens sanglants, l'agneau sanglant est un type de Jésus-Christ. Parce mahali pa damu ambayo inatiririka, ile mwana kondoo ambaye anatiririka ni mfano wa nani? Wa Yesu Kristo. Dans Hébreux 13 verset 10 à 20, il n'était pas le temps il n'est pas le temps de le lire. C'est katika ile Waebrania 13:10 mpaka 12, nabii anasema hana na muda ya kusoma, anasema muweze kuiweka, mtaisoma manyumbani. Naamini Jumapili tulifanya vile. Ile ndio tulisoma, sio vile? Ndio pale kwenye andiko nasema ya kwamba ni agano ya nini? Ya milele. Amen. Ukisoma ile andiko wanasema kama ile maagano zote zilikuwa za milele. Ndio. Ingawa hakuna agano ya milele. Kama agano ya milele ilikuwa kama maana hatakuwa na besoin ya nini ya Nouveau Testament. Tungebakiana tu na Ancien Testament. Ndio. Juu ile tulikuwa na besoin ya Nouveau Testament. Ile agano yenyewe ilikuwa ya Ancien
ikaisha, tukakuwa na besoin ya nini ya nouveau. Sasa leo nayo hatuna neno na nini na besoin ya Nouveau Testament. Tuko na Bible interprétée ni ancien ni Nouveau Testament, vyote tuko navyo complet. Ndio inaitwa ile troisième alliance. Ndio. Amen. Amen. Na hiyo troisième alliance nayo sio ya milele. Iko naisha wakati gani? Wakati bibi harusi anatoka wapi? Dunia. Amen. Mungu amebariki sana. Amina. Je continue. Ndio pale Biblia inasema ni agano ya milele. Mimi na Biblia naama nasema sio ya milele, ni iko perpetuel, maana iko na dakika fulani. Ilianza hii wakati na inaisha hii wakati. Tumsikie nabii. Il est dit ceci. Et je n'ai pas le temps de le lire et noter-le. J'avais l'intention de le lire. On appelle l'alliance perpétuelle. Amen. Amen. Dans la Bible en anglais, avec Tissing Covenant. Asa katika Biblia Kiingereza inaitwa ile nani yenye iko perpétuelle. La Bible en français donne dans Hébreu 13 l'alliance éternelle. Sio watu nao watuchanganya na lugha zao. Mkifaransa wanasema iko perpétuelle, Kiingereza wanasema iko ya nini? Ya milele. Wenye alifanyisha mambo ni Tour de Babel. Tungewakiaka basi na Kiingereza si bote tuko na hiyo kama ni ya nini? Ni ya muda. Ndio. Wana tafsiri mu Kiswahili wanasema ni ya milele. Watafsiri mu Kiingereza mu Kifaransa wanasema ni ya milele. Mu Kiingereza wanasema iko nini? Perpetuel, ya muda. Ni ya muda kitambo. Na kitu kile na muda make kilianza hii wakati na kinaisha hii wakati basi. Kile kitu kinaisha. Watu wenyewe wanaendelea kutumia kile kitu na ile wakati lishaisha, baki kuna kufanya nini mkosa. Ndio. Amen. Amina. Mungu amebariki sana. Amen. Il est dit. Et dans les autres passages tels que Genèse 9, l'alliance perpétuelle. Amen. C'est na ingine maandiko kama vile Mwanzo 9 ni alliance yenye ya muda yenye perpétuelle. Comme frère Branham explique bien qu'il ne s'agit pas d'une alliance éternelle. Asante vile ndugu Branham anaweza kutafsiria mzuri, anaeleza mzuri kama haiko alliance ya nini ya milele, maana ni ya perpetuelle. Iko na mwanzo, unapaswa kuwa na nini na mwisho. Hautaendelea kufanya mambo ambayo haiko ya hii wakati yetu hapana. Ndio. Mungu amebariki sana. Amen. Il est dit ceci. Nous avons utilisé l'alliance perpétuelle. Aseme tuliweza kutumia nini ile alliance yenye ko perpétuelle, ndio walitumia kwa Branham Tabernacle, hapana ya milele. Le sang de Jésus est appelé l'alliance perpétuelle. Amen. Amen. Aseme hata damu ya Yesu inaitwa nini? Agano ya muda. Il est dit ceci. Oui, monsieur, l'alliance perpétuelle. Aseme ndio Bwana, ni agano ya muda. Pourquoi n'a-t-il pas été appelé l'alliance éternelle? Aseme ndio Bwana, ni agano ya muda. Kwa nini hakuweza kuitwa kama ni agano ya milele? Parce que n'allait pas être éternelle. Amen. Amen. Aseme kwa sababu haingekuwa ya nini? Ya milele? Ya milele. Une fois que nous serons rachetés, elle sera alors terminée. Amen. Amen. Mnasikia ile damu ya Yesu Kristo. Aseme damu ya Yesu Kristo ndio ilikuwa inaitwa ni nini? Agano ya muda. Juu ya nini? Haizi kuwa ya milele. Juu wakati wote tunaokolewa. Watu tunaokolewa frere. Binaishia pale. Ndio. Amen. Amina. Na kila mtu wote hapa anaamini kama anataka kuokolewa. Ashaokolewa. Kama wewe uokolewa abalipaka deni yako, maana yake ungaliki mfanya dhambi. Nabii wa kizazi mwenyewe maneno ilikuwa kwake. Anasema ili fuase wakati tunakuwa tu benye kuokolewa, tunakuwa racheté. Ndio. Maana ile alliance inaisha. Na sisi wote tunaamini kama tuko racheté déjà aujourd'hui. Amen. Amina. Mais piko mtu ambaye aliweza kulia tena baada ya kulipa deni. Tunasema ni damu ya Yesu ndio ilipa deni. Ikatuokoa sisi wote. Ikatutosha dhambi, ikatuleta kwenye nuru. Ni damu ya Yesu Kristo. Mais Yohana anaanza tena kulia. Ndio. Na damu ya Yesu Kristo sasa mwangiko wapi? Msalaba. Je, tuko nafuata pamoja pale? Ndio. Jean alia kwa makelele mingi sana. Unapiga magoti. Sema Jean uko nalia nini? Anasema hapana. Sioni mtu jana stahili kwenda kutoa kile kitabu cha mihuri 7 na kuvunja ile mihuri. Mimi Yesu alishaka kufa kwa msalaba, alishaka kulipa deni ya watenda dhambi wote. Ndio. Anazenia kama binaisha pale. Mambo hayaisha. Kusudi mambo yaishe mzuri. Ifo kile kitabu cha mihuri 7 kiko mu mikono ya wale wenye biko na haki miliki ya ile budongo. Amen. Amina. Ndio pale tunaweza kuona Jumapili ya kwamba wakati tulifanyaka dhambi kupitia baba yetu Adamu na Eva, Mungu akatufukuza mu presence yake. Ndio. Tusirudie tena mu presence yake kuadore.
Sasa ile budongo ile fasi kuna kutanania na Kristo atakuwa tena na haki ya kukutanana naye. Ndio Mungu ashakufukuza. Yenyewe tufanyia sisi tukuwe na haki ya kukutanana na Kristo tena mule presence yake, ni ile droit ya kumiliki tena ile budongo. Yona Biblia inasema droit ya kumiliki budongo ilikuwa ni nini? Kitabu cha mihuri 7. Ingawa Bwana ashakulipa deni. Mimi ile kitabu yenyewe sinye na mihuri 7 bado hatuyakuwa na ndio tuma Yohana anaanza kulia. Amen. Amina. Ndio pale tuliona mfano ya kusema bazazi batate. Tukisema ile mfano Jumapili. Ndio. Sema batate watu wanauzisha mashamba zao kule Mpombe. Wanafanya tu saa muzana shamba inaenda vipi? Ndio. Mimi shamba haiwezi kuenda wakati wote amekuwa na karatasi balisinye. Mimi anaweza makuta yake na mshia ya kuuza pombe, anaambia yule nyoko anauzisha pale kama ni kwa karatasi. Nipatie pombe ya saa ile nikunyishe pesa zangu wazee hapa. Bana mpatie kuna shamba yangu na kupatia nayo. Shamba inaenda msami $. Bineshia pale hakuna karatasi yoyote. Hakuna karatasi yoyote. Watoto wa ule tate wanaweza kulamuka kesho wasema pana hii ni shamba yetu. Huyu anasema shamba yangu nilimalizana na baba yako zamani. Tuoneshe karatasi nilimalizana na baba yako. Haina iko. Ule mwenye ule shamba anaweza kuomba zile makuu. Jua hakuna karatasi yoyote. Yes. Ndio ile mambo ilifanyika ya ukombozi. Yesu ashakulipa deni yetu wote kumsalaba. Mimi hatuna karatasi ya kusema kama tuko na droit ya kurudia tena mu presence ya Mungu. Karatasi yenyewe unatubisha mu presence ya Mungu kwa dole na kwa nini tena ni section. Amen. Tuna Biblia na Mulelevé désolé paragraphe 306 anasema nini? Ndio. Kama ile maneno yenyewe inaandikwa kwenye kitabu cha mihuri 7 ni wakombolewa. Na kama wewe ushakuwa mkombolewa maana ndio wewe ndio ile maneno ya kile kitabu cha. Amina. Mungu amebariki sana. Amen. Je, tuko pamoja? Ndio. Ndio Branham anasema hapa kama wakati tunakuwa racheté, il faut que nous sommes rachetés. Bila vitu vyote vyenyewe vilikuwa vya muda vya perpetuel, ile alliance, ile magano yote vinaisha. Hatutembee tena vya kimwili, tunaweza kutembea mu vya kiroho. Vitu vilikuwa nafanyika vya kimwili yote vinaisha. Tunaweza kutembea mu mambo ya Mungu yote mkiroho. Kama mkate na divai ndio walikuwa wanafanya vya kimwili vinaisha. Tunaweza kuabudu ni mkiroho. Communion na kufanya kwa nafanyika ni autour de la parole de Dieu. Hapana tena autour ya divai na mikate. Amina. Ndio tuachie wenyewe bangaliki mambo ya Mungu ya kimwili. Bashabade. Bako watu bashabade. Yeye yuko vya kiroho na vya kimwili. Mungu akwagi shabade. Ndio. Anazalaka moya tu. Hapana vya kiroho na vya kimwili. Iko kumguru moya nyingine Mungu akwagi vile. Ndio. Amen. Amina. Je, tuko pamoja? Amen. Ni frère Branham iko nasema une fois que nous sommes rachetés, zile alliances zote zenye zilikuwa za muda inaisha. Je, kukula mkate na divai kulikuwa alliance Yesu alisemaka? Yesu mwenyewe alisemaka ile agano. Mko nafanya hiki yote kwa kunikumbuka. Amen. Amen. Amina. Sasa ule mwana mwenyewe angekuwa nakumbuka balisha kuwa naye pale. Tuko naye, sote tunaamini kama tuko na Yesu miongoni. Na yuko hapa miongoni mwetu sasa. Amina. Sasa watu wako nakumbuka mtu mwenyewe yuko naye. Kama watu wako ignorance. Ndio. Mungu amebariki sana. Amen. Amen. Kwa kizazi anasema c'est une fois que nous sommes rachetés, ile alliance inafanya nini? Inamalizika. Na ni wakati gani tuko rachetés? Ndio pale tulisoma nini? Apocalypse chapitre 10 verset 1. Tunamwona malaika wa Bwana anashuka kutoka kwa mbingu na mkono wa wapi? Wa kuume anatia kumai na wa kushoto anatia kuchikavu. Analalamika kwa sauti kubwa. Anasema tout est terminé. Il n'y a plus de temps. Ndio wakati gani? Ilikuwa ni wakati wa ufunuo ya mihuri 7. Maana kwa kufunua mihuri 7, ile alliance yote inaisha. Mambo ya Mungu yote yanakuwa ya kiroho. Adoration inakuwa mkiroho. Vitu vilikuwa vya kimwili yote tunaachana navyo. Amina. Ile wakati ya Waisraeli walikuwa wanabeba nini mambo ya kimwili. Mtu anafanya dhambi wanamtolea kapijo, wanamtolea kanani kwa mwana kondoo kusudi bamfunike zile dhambi zake. Vilikuwa vya kimwili yote vinaisha. Ndio. Leo Yesu anashaka kulipa deni. Inakuwa ni mambo ya kiroho sio tena vya kimwili. Amen. Amen. Amina. Sasa bwana. Ni nabii kuna sema. Amen. Mimi watu hawayamwamini ndio nabii. Tunataka tumalizie ile nafasi kusudi tuingie kwa point yetu ya leo. Paragraphe 323, il est dit ceci. Oh, j'avais reculé un peu en arrière, excusez-moi. Il est dit qu'une fois que nous serons rachetés, elle sera alors terminée. Amen. Et il dira perpétuité. Qu'est-ce que signifie un certain temps? Amen. Aseme wakati wote tunakuwa benye kukombolewa, tunakuwa racheté, tusha kukombolewa, ile alliance zinaisha na itakuwa ni ya nini? Ni ya muda.
Ile maana ya nini perpetuelle, maana yake nini? Anasema ni nini? Ni dirance ya muda fulani. Il n'y aura plus jamais une autre. Amen. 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 Sasa napata kwa tena ingine yoyote. Que Dieu vous bénisse. Amen. Hapa narukia kidogo na tuala Apocalypse chapitre 5 deuxième partie. Reprenons dit ceci, paragraphe 161. Maintenant, notre parent prend le livre de la rédemption qui est scellé de ces 7 sons de la main de son propriétaire originel. Amen. C'est kwa sasa Bwana wetu mkombozi anachukua kile kitabu kia nini? Kia ukombozi ambao kinawekwa nini? Mihuri ngapi? 7. Na nabii pale ashatoka kutuambia ya kwamba wakati tunakuwa nini? Benye kukombolewa, maana ile malianza zote zinaishi. Hii kitabu kenye kiko na ile trua, kenye kiko na majina ya wale wenyewe wanakombolewa. Kenye kinaandikwa mule juu, si ndio maneno ya kile kitabu. Ni nini wenyewe alikuwa nayo? Ni baba mkombozi. Amen. Wakati alichukua kile kitabu kia mihuri, akashuka sasa kudunia, akatupatia malaika wenyewe alikuwa kudunia na mapendo kufundisha sasa mihuri. Ndio pale tukakuwa na kile kitabu kia mihuri 7 zenye tuko na kipatia. Kile kitabu hatukuwa nacho kwa wakati yote. Tulikuwa nacho ni wakati Bwana mwenyewe ndio alishuka nacho. Ndio tunaamini kwamba ange de l'Éternel c'est le Seigneur lui-même. Malaika wa Bwana ni Bwana mwenyewe. Ni Bwana ndio alishuka akakutana na malaika ambao walikuwa kwa dunia, akampatia kile kitabu sasa kia mihuri 7. Akakuja kufundisha, ndio pale tuko na kile kitabu leo. Amen. Na nabii anasema wakati tunakuwa rachete, wakati tunakuwa na kile kitabu kia mihuri 7 yote inaisha. Na kitabu tuko nazo leo mu nyumba zetu. Ndio. Amen. Amina. Tusikie. Il dit, les propriétaires originels, quand nous l'avons perdu au jardin d'Eden, amen. Aseme ile haki yetu ya miliki ya kile kitabu tuliweza kuipoteza wapi? Mbustani ya Eden. Sasa utasema mimi nilipoteza wakati gani? Mimi sikuwaka hapo hapana. Zambi ilifanyika kama Edeni, ilikuwa ni representation, tulikuwa representer sisi wote mwa ile zambi. Ndio. Wenyewe wale chakile zambi ilikuwa ni Adamu na Eva. Mimi tukahukumiwa, tukakuwa representer mwa ile zambi ya mtu mmoja. Ndio pale nabii anasema ni wakati gani tulipotezana hiyo kitabu? Ni Edeni. Wakati gani tulipotezana kutokuingia mu presence ya Mungu? Ilikuwa ni Edeni. Juu Edeni zamani. Ndio. Mungu alikuwa anashuka kila siku jioni anaenda kukutana na Adamu na Eva baada ya abudu. Baada ya kuzungumza naye. Anampatia na Adamu nguvu za kuweza kubadilisha hata mavitu majina. Ndio. Amen. Ilikuwa ni Edeni ilifanyika kile mambo. Baada ya kufanya dhambi akafukuzwa, hakukuwa anaingia tena mu presence ya nani? Ya Mungu. Kusudi ingie mu presence ya Mungu inakuwa nini? Makurbasi. Mpitie kwa huyu ameombe, mpitie kwa huyu amuombe, hapana. Kwa sasa haiko tena vya kupitia kwa mtu yote akuombe. Tunarudia tena mu adoration ya nini? Ya Edeni. Kila mtu yeye peke anaenda kujiombea sasa. Hapana ya kuambia Maria atuombe, tuambie pastor atuombe, tuambie padiri atuombe, tuambie Branham atuombe. Baada ya kuona kile kitabu kia mihuri 7, sisi wote tuko ndani ya presence ya Mungu, tunajiombea. Kila mtu anasema na Mungu venye anataka. Ndio. Tulifukuzwa kwa Edeni. Ndio. Yenyewe kuna turudisha mule na wakati kuna kile kitabu. Na ni kitabu gani kia mihuri 7? Na ile mihuri 7 nabii anasema ni majina ya banani? Watakatifu. Mungu amebariki sana. Amina. Ni mathématique ya ujumbe, sio ya mchezo. Il est dit ceci, mais il y avait un braconnier sur la terre instruit, c'est Satan. Amen. Sasa kwa hapa kudunia ule mshupavu mwenye mwelimu sana ambaye ni shetani. Il est venu et c'est un braconnier. C'est alikuya na ule ni mshupavu mkubwa. Cette terre ne lui appartient pas. Elle appartient à Dieu. Amen. Sema hii dunia sio ya kwake. Dunia ni ya nani? Ni ya Mungu. Mais c'est un braconnier instruit. Mshupavu mwenye elimu sana, mwenye kusoma sana. Et je ne pourrais dire quelque chose maintenant, mais je ferai mieux de me taire. Yani ningeweza kusema kitu fulani hapa sasa, mimi mzuri niweze kunyamaza. C'est le titre des propriétaires c'est le titre des propriétaires de notre rédemption. Amen. Aseme ni titre maana ni haki miliki ya droit ya sisi ya ukombozi wetu. Kile kitabu cha mihuri 7 ni droit, maana yake tunakuwa na droit tena ya kuingia mu presence ya Mungu. Tunakuwa na droit ya ile budongo. Ndio. Amen. Amina.
Ndio mfano nimeonyesha ya mtu anaoshana na shamba yake. Wakati yote anakuwa na ile kadastre wampatie kula basi na mwenye nini na mwenye shamba ile shamba yakuwa yake. Ndiyo. Mimi kule washaka maliza deni shaka kumalizika mimi wakati tuyakuwa na hii mihuri 7 kufunuliwa, maana tuyakuwa na draw ya kuja tena presence ya Mungu kwa adore. Ndio kwa maana Yohana alianza kulia. Namuza Yohana kuna lia nini? Juu ya nini aliona hakuna mtu anastahili kuchukua kile kitabu kia mihuri 7 na kuvunja ile mihuri. Ndiyo. Mungu akubariki sana. Amen. C'est le titre c'est le titre des propriétaires de notre rédemption. Ce livre portant ces 7 sons. Amen. Amen. C'est bien kitabu kinabeba nini mihuri ngapi? 7. Na sisi wote tunaamini kama mihuri 7 inafunuliwa. Amen. Inafunuliwa. Juu kwa kufunua mihuri 7 na Biblia inasema ni kumfunua nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo. Amen. Mtu mwenyewe Yesu Kristo afunulie kwake maana yake mihuri 7 yafunuliwe. Sasa kama Yesu Kristo haujui kama anafunuliwa uko na adore Yesu gani? Wacha kuadore baki tu kunyumba sio naenda kwa bure unapoteza muda bure. Ndiyo. Fanya avantire zingine. Mimi kwa kufunua mihuri 7 wanamfunua nani? Kristo. Na Kristo ndio anastahili kukua adore. Na ndio kuna adore ya sababu ni Kristo ambaye anafunuliwa. Amen. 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 Dit ce livre portait ces 7 sons. C'est le titre des propriétaires. Amen. C'est hiyo kitabu kenye kia mihuri 7 ni titre make ni haki miliki ya wale wenye ule budongo. Biko na droit ya kurudia mu presence ya Mungu. Ndiyo. Attendez jusqu'à ce que nous arrivons à ce saut. Amen. Nasema mchungi wakati tutaweza kufikia kwa hiyo mihuri. Hapa nasema watu waweze kusubiri, bado hayaanza kufundisha sasa juu ile mihuri. Il est dit ceci au paragraphe 162. Il a brisé le son. Amen. Nasema alivunja nini mihuri? Hapana il brisera. Wala il brise. Wala il va briser. Nasema il a brisé. Maana alishakuvunja nini mihuri? Hapana atavunjaka wala iko navunja tena, alishaka kuvunja mihuri. Ndiyo. Amen. Amina. Na kwa kuvunja mihuri tunamjua nani Yesu ni nani? Yesu ni nani? Amen. Amen. Révélé, akafunua et donner son héritage à son peuple. Amen. Amen. Akapatia na urithi kwa taifa yake. Amen. Maana hapa sasa tuko na urithi, tuko na droit ya kuita kuwa banani bakri. Amen. Tuko na droit ya kuita kuwa bibi harusi. Amen. Tuko na droit ya kuita tuko ba héritier ya mambo yote ya Mungu. Amen. Kwa kufunua mihuri 7 tunakuwa na droit ya kuita batakatifu. Amen. Hatuiti batakatifu wakati wanatutia mtuburi hapana. Hatuiti wenye kuwa na ile droit heritage ya Mungu wakati tunazikwa hapana. Tuko na ile droit ya Mungu ya kuita batakatifu, ya kuita ba héritier, ya kuita kama tusha kukombolewa mambo yote yenye tunaweza kuita bibi harusi na vingine ni wakati tuko hai. Amina. Kwa tunasema Jumapili mafundisho ya Wakatolika wanakuwa na watakatifu wao wakati wanazikwa tuwachi. Sio yetu. Sema no mtakatifu Branham. Wakati acha kufanya unaona kama mtakatifu. Wakati yote alikuwa vivali kwa mtakatifu. Jua nini aliamini maneno ya watakatifu. Amen. Sio hapa wakati alikufa. Sio wakati mimi nakufa ndio msema sema nilikuwa mtakatifu. Mimi masiku yote niko mzima mbona nasema niko mfanya sana. Sasa mimi nakufa sasa mtakatifu. Ile tuachie Wakatolika. Na wanafanya na masiku. Kwa sababu leo ni sikukuu ya nini mtakatifu Valentin. Leo ni sikukuu ya mtakatifu kama nani JD. Leo ni siku ya mtakatifu ya babu na majina za hao ya matakatifu. Ndiyo. Ni wakati walishakufa mimi hapana wakati wako viva. Mes frères bana wanasema kama tuko na nini tunaitwa kwamba héritier, barizi ya mambo ya Mungu. Sio wakati tuko na kufa hata hapa sasa. Ndiyo. Barizi ya mambo ya Mungu. Amen. Tuko naingia kwa eternité na tuko viva. Ndiyo. Amen. Amina. Il a donné l'héritage dont lui a hérité en devenant un parent rédempteur et nous les a donné gratuitement. Amen. Asi akapana ule urizi kwa wale wenyewe walikuwa wanastahili kwa yeye kuwa baba mkombozi. Na tunaamini kwamba tuko na baba mkombozi pekee ni Yesu Kristo. Anataka kutukomboa zamani. Na ukombozi uko unatimilika wote ni wakati wanafungua nini mihuri 7. Na kwa kufunua mihuri 7 hakuna tena muda, vile vyote vyenyewe vilikuwa vya kimwili vinaisha. Adoration ya wakati ya jioni inakuwa ni mambo ya kiroho. Amen. Il est dit tout lui appartenait. Il est celui qui l'a racheté. Amen. Mais au lieu de garder pour lui
même il redonnait aux autres. C'est son amour pour nous. Amen. C'est baada ya kuichunga kwa yeye mwenyewe, wale wenyewe alikomboa akaipatia wengine, nao vile ni mapendo yake kwetu sisi. Je vais terminer par ceci. Il est dit dans Messieurs, nous voudrions voir Jésus, de 1961, paragraphe 27, il est dit: quand j'ai vu ce qu'on a dit ces hommes et ces femmes à cette époque-là, et que j'ai vu pour sauvegarder ce même évangile, et quand ils ont prêché ce même évangile, la même chose qui était arrivée dans l'Ancien Testament, arrivant de même dans le Nouveau Testament. C'est alors exactement pareil. Amen. Ase wakati niliona watu hiyo wakati bako na banamuke na banaume bako nasemea juu ya hiyo injili ambayo ni injili ambayo iliweza kusemewa katika Agano la Kale, na juu hiyo mambo tena iko nasemewa katika Agano nini jipya. C'est alors exactement pareil. C'est livre tena leo. Alors, cela donne 1, 2, 3. Ase ile inapana nini? Moja, mbili, tatu. Mebatu leo kuna ngapi mbili? Ya tatu hapana nayo juu alikatara ufunuo ya wakati. Mimi nabii anasema hapa ni inaleta nini? Moja, mbili, tatu. Ile moja, mbili, tatu ni manini? Ni matestament. Amen. Yaani ni mania alliance. Ndio nabii Branham anasema nini testament, maana yake nini? Ni agano. Maana piko magano ngapi? Tatu. Agano ya kwanza ni Ancien Testament, agano ya pili Nouveau Testament, agano ya tatu ni interpretation ya Biblia. Na tafsiri ya Biblia tunaipata wapi? Ni mjumbe ya wakati. Amen. Amina. Mungu amebariki sana. Amen. Biblia anasema ni magano tatu. Amen. Il est dit 3 témoignages par lesquels une affaire est réglée. Amen. Amen. Ninakuwa kila mara ni ushuhuda ya watu wangapi? Watatu. Ndio ile neno linajulikana kama ni ya ukweli. Na binashia pale. Ndio. Ndio kwa maana tunaamini kama sisi tuko na ujumbe wa wakati, wa mwisho hata tena ujumbe mwingine wala ujumbe mwingine atakuyaka. Amen. Hata kuyaka tena ujumbe wa wiki ya wake hata kuwaka. Juu hii tatu ina regle mambo yote. Amen. Mungu amebariki sana. Amen. Il dit 3 règles la chose. Le même Dieu qui avait traité avec les anciens prophètes a traité avec les apôtres et traite avec les frères prémices, et les voici aujourd'hui traitant de la même manière avec son peuple. Amen. Amen. C'est où le Mungu ambao anaweza kutenda kazi na profete banabii wa zamani. Akatenda kazi na mitume. Akatenda kazi, iko natenda kazi na bandugu wa zamani. Anatenda tena kazi leo na taifa yake. Par les mêmes miracles, les mêmes prodiges, les mêmes évangiles, la même puissance, les mêmes dieux, tout par ces trois pour nous témoigner que c'est la vérité. Amen. So kupitia ile miujiza, ile puissance, ile nguvu, ile neno moya, ile yote vitatu ilikuwa ni juu ya nini? Ya kutemwanye nini? Kama yote ni ukweli. C'est la vérité. Amen. Dieu nous a donné cela à 3 testaments. Amen. Amen. Est-ce que quelqu'un peut dire amen? Amen, amen. Ndugu Branham anasema ni ukweli. Mungu alitupatia hiyo matestament ngapi? 3. Leo watu wako na matestament ngapi? 2. Juu ya nini balikatana na nabii? Sasa ile testament ya 3 ndio gani? Tunakuonyesha kama testament ya 3 yenyewe iko leo ni tafsiri, ni interpretation ya Biblia yote. Na mwenyewe iko na interprete Biblia anapaswa kuwa ni nabii. Na kusudi nabii interprete Biblia anapaswa kuwa ni kinywa cha Mungu. Juu neno na kujaka ni kwa nani? Kwa nabii. Amen. Mungu amebariki sana. Amen. Na sisi wote tunaamini kama Mungu alitupenda leo akatutumia ujumbe. Amen. Na tafsiri yote ya Biblia. Tushakuwa na tafsiri yote ya Biblia, maana hatuna besoin tena ya ingine mawazo ya mapastor. Mawazo ya kanisa yetu. Mawazo tuko na besoin ya nini? Ya tafsiri tu ya nini? Ya Biblia. Tuko na besoin tu ya nani? Ya nabii pekee yake. Kama unatukusanyisha mkanisa na tusomea tu citation mwa Fred Branham alisema hivi, sasa mimi nilikuwa navyo leo, tuombe Mungu turudi nyumbani. Tutapiga mkono nasema Mungu akubariki sana. Amen. Baada ya kusomea Biblia sema unajua hapa bali tafuta kumaanisha hivi. Tunataka wenyewe wataka kumaanisha. Tuambie wenyewe nabii alitafsiria. Amen. Tuambie wenyewe nabii alisema juu neno na kuweka kwa nani? Kwa nabii. Ndio mtafsiri ndio wenyewe. Haleluya. Ndio kuna agano ya 3. Amen.
Ndio wenyewe na 3e testament. Ndio. Wanasema ni testament ngapi? 3. Maki zile 3 inaonyesha kama afere inakuwa inaisha. Inakuwa regle. Ndio. Sasa watu leo wako wanafanya vinakuwa virefu na virefu. Sasa Nikodemo alingebeba mkiroa angekosa kuelewa. Angeelewa. Ndio. Miaka ibeba mkimwili. Na leo mambo ya Mungu yote ni mambo ya kiroho, application spirituelle. Mungu amebariki sana. Amina. Sasa kama mambo ya Mungu ni ya kiroho, basi tushakuwa na kwa kanisa tuache hizi mwili, tuwewe njoo roho iende kusikia tu tuache mwili. Ndio vile madhehebu wanasema. Sasa Mungu anaangalia njoo roho, Mungu anaangalia mwili. Mungu anasema juu ya mapatano bila pala ngozi ya mfuko. Mungu anaangalia bila anaangalia njoo nini? Roho. Hivi hapo Mungu anaangalia roho. Mimi sasa ile roho ile hapana kuichafula wala kuchafula ile mwili ambayo unabeba ile roho. Ndio ile roho haitana natembea sisi ndio roho inaenda kukamisa. Ile roho iko na hekalu ambayo inaibebaka. Sasa ile hekalu ndio hizi mbili hizi. Ndio yenyewe roho inakuwa na hekalu ndani. Ndio. So ndio ile roho ikiwa kusikiliza neno ya Mungu. Maana ilifo hii mwili kwenda inatakaswa, ndio itakupuse ile roho inakusukuma. Ni saa yangu ya kwenda kukula. Ndio unaileta hii mwili inakwenda itembeza. Inaenda kukanisa isikii. Juu sema vile msema mambo ya Mungu ni ya roho frère. Mie vya kimwili, mimi naachana na nakula tendesa mambo ya kiroho. Kama ni kukula sasa unakula tabu gani? Vya kiroho tu. Utakufa utakuzika hapa. Kuna bugani ukulisha hii hekalu, sio ile roho ipate nini? Nguvu. Amen. Amina. Hii mwili ipate nguvu ya kuleta ile roho kwa kanisa. Amina. Mungu amebariki sana. Amina. Je, tuko naelewana mzuri? Ndio, mzuri sana. Mungu amebariki. Watu wanabebaka moshi sana leo. Nasema unaona mambo ya Mungu ni ya kiroho. Sasa kama mambo ni ya Mungu ni ya kiroho, sisi kwa naenda kukanisa tushakutana pale kwa kanisa na huwa ni mili tunaleta. Wewe unaletaka njoo mili. Tunaletaka njoo maroho. Sasa kusile roho ikuye hapa juu iko ndani ya mtu fulani. Ifo kwa ile mwili nyeta kwenda itembeza ndio inaileta. Amen. Amina. Mungu amebariki sana. Ndio tunaenda kwa ile pointi yetu ni kainjili kadogo kafupi inaitwa nini? Va vers ton frère. Nasema uende ukamwone ndugu yako. Amen. Amina. Maandiko natoka kutuonesha katika Mathayo 18 nasema ya nini? Wakati ndugu yako anafanya kosa, uende kumteta. Anasema uende muone. Ukishamuona yule ndugu wakati alifanya kosa, akishakubali ile kosa baki ulipata ndugu wa mzuri. Na akishakatana manake anafanya kosa na yeye. Yule mtu mwenye anafanya kosa kama ni ndugu, anapaswa kuitika wakati wanamuona. Sema Mungu akubariki ndugu yangu. Tuombe Mungu kwa vile unionya ni mzuri sana. Mungu akubariki. Na ndugu Branham anasema nini? Anasema wakati unaenda kumuonya mtu, unamwona anakuwa mkali sana. Hana roho ya Mungu ndani yake. Ndio. Mtu mwenye ana roho ya Mungu ndani yake, kama ulifanya kosa, wewe mwenyewe kwanza pale, utasikia kuna jishutumu kwanza ndani yako. Na hakuna mtu mwenye shaka kukuona. Ndio. Ushafanya kosa, mbona unasikia kuna jishutumu? Kuna jukumu wewe pekee. Sasa mtu anashaka kukuona unasema merci Seigneur. Juu ya nini? Uko na kitu ndani yako yenyewe kinaanza kuhukumu kwanza na kushaka kukuona. Wewe mtu unaenda kumuonya anaenda kuletesa mrongo sasa ya mama. Asipoona kia kunena una samika siku fulani ulifanyaka hivi. Sasa mimi nilikia kukuonya wewe. Sio lazima kunionya sasa na vitu. Malizaka kwanza na vyako. Mimi tutaingia mwa hii ya kwangu baadaye. Watu ni wajanja sana friend. Hatari sana. Mungu amebariki sana. Amina. Je, tuko pamoja? Amen. Je, mbenise. Amen. Pale tusoma katika Warumi pale tusoma katika Warumi 14 Warumi 14 verse yake ya 4. Biblia inasema nini? Inasema wewe ni nani kwa kumjijia mtumishi wa mwingine? Maana kama unajua huyu ni mtumishi wa mwingine, mtu hauna droit ya kumhukumu. Hata yule mwenye anampatia kazi ndio kuna droit ya kumhukumu. Acha nipatie tu mfano ulio hai. Unakuja kama ni kunyumba kwangu. Mkanisha mke wangu alibadilisha mtoto na pia anaitia pale kusinki. Unakuja tu frere, ujue vinakuwa mwende nyuma. Asa jamaa agera wako mshengaza. Unatia wapi hapa? Sasa bwana yake ashapita pale aliona, akumwambia sasa wewe unakuja unaanza kumwambia. Sio huko wa kimwili sana. Ayetu. Huko wa kimwili sana frere. Au pashi kufanya ile kosa. Ndio. Mimi nilipita pale, mimi nilikuwa mbele unakuja nyuma yangu. Sasa dawa huko wa angalia mimi ulifanya hapa. Hauna droit ya kumhukumu bibi wa mwingine. Hauna droit ya kumhukumu mtumishi wa mwingine. Jua kumpatia nini kazi. Sasa kia kufanya ni nini pale? Jua ndiko nataka kutuonesha wakati ndugu yako alifanya kosa uende muone. Jua pale tunataka kumuuliza kabisa sasa. Wakati jambo kama na hayo inatokea tufanye nini? Namna gani ya kutembeza utaratibu kama na hayo?
Mungu abariki sana. Amen. Juu ile andiko ya Mathayo kule chini nasema kama anakatala mnaonesha kanisa, akishakatala kanisa mumtoshe nje kwa kama vile mpagano. Sasa mtu akishatoka nje kwa kama vile mpagano alikatala kuonywa maana yake ni mpagano kwa mwanzo. Ndiyo. Ukomanse ni mpagano. Kama alikuwa Mkristo habitafikiria hata kule pote. Itakuwa si entre nous binaishia pale. Munaomba Mungu na ule ndugu asaulike. Amen. Mungu amebariki sana. Amina. Ça c'est vrai. Tumuulize ndugu Branham. Est-ce que vous aimez les prophètes? Amina. Frère Branham dit ceci dans un super sens. Aseme hisi ya mkubwa. De 1959, paragraphe 35. Maintenant, prenez garde à ne pas écouter un mal vie propre du diable. C'est ça, muwe makini msiweze kuitika wala kusikiliza mabaya ambayo inatoka kwa nani? Kwa shetani? Kwa shetani. Voyez-vous, si le diable vous montre quelqu'un, si le diable vous montre quelqu'un, 3 points, ou vous dites du mal l'un des membres du corps de Christ, ne le croyez surtout pas. Amen. Dieu mnafuata pale? Amen. Na Biblia inasema mtazame, kama shetani ananiambia nini kitu fulani mabaya ya Mkristo, umoja wa memba ya mwili wa Kristo, msifanye nini? Msitike. Asema sasa kama ni vya kweli ndugu alifanya vile, mimi ni presence ya shetani, unapaswa kukatala. Nasema bwana, ndugu yako usifanye mambo ya vile. Kisha sasa wewe unaenda sasa kutimiza nini Mathayo inasema. Amen. Amen. Unaenda kumuona sasa ndugu. Va voir ton frère. Unaenda kumuona ndugu. Ndugu biko hivi na hivi. Sasa bilifanyika je? Unaomba kwanza mmoja na nini kwa mapendo. Hapana sasa kwa kumchekelea. Aseme yeye mwenye mshakawea ujumbe. Sasa unaweza kufanya vya hivi. Sasa bilifanyika je frère? Ule ndugu hautamletaka hata siku kwa Kristo. Utampoteza dawantaji kabisa. Fika pale na moyo mkunjufu na mapendo, unamwona unasema frère, tuombe Mungu. Ndiyo. Tulisikia hivi na hivi na hivi. Biko je shetani alikula zangu. Kama ni mtoto wa Mungu anafia sema ndio frère, hivi tumeisha kunikuma tena mimi. Hata unaona ndio mtuma tena mimi Jumapili sikia mkanisa, ndio nitachafuna matakatifu. Kumbe vile unampata ndugu, anakuwa reconnaissance. Hapana ukiona makali sasa unajua ujumbe kuliko wengine watu. Aseye benye baliaminiaka ujumbe kukongo kumi jo hivi vinakuwaka. Na unaenda kufanya vya vile tena. Si ndio vya tena, si nilisikia ulifanya hivi na hivi kule. Utabiharibisha na unakuwa mkosa, utakuwa mtu mbaya kuliko hata ule unayefanya ile kosa. Sasa ni nabii kwa nasema. Tumuulize frère bwana. Bila kusalika tusema point yetu ni kwenda kumuona nani ndugu? Sasa namna ya kwenda kumuona ndugu ndio namna gani? Tumuulize ndugu Branham. Il est dit s'il vous dit mal de l'un des membres du corps de Christ, ne le croyez surtout pas. Amen. Kama shetani ananiambia mabaya ya mmoja ya mwanamemba wa mwili wa Kristo, msikubali. Amen. Je, tunakubaliana kama tunakubali? Amina. Amen. Amen. Car dès que vous le croyez, vous gâchez votre expérience. Amen. Amen. Si wakati unakubali tu ile mabaya ambayo shetani anakuletea juu ya Mkristo mwenzako, unaweza kuvunja nini experience yako. Amen. Na Mkristo napo mko nini experience? Experience, sio experience tu ya kazi wakati unaenda ku apply kazi, sio kuna experience ya 4 years. Hapana. Ndio experience ya 10 years. Mimi nilizaka kuamini depuis 1994, si ndio basi ndio tunajua ujumbe. Sisi tunamuona kwa Frère Branham. Mimi shafika kukaburi yake. Hata kama ushafika kukaburi yako ulimuona, unashaenda ku Branham Tabernacle, basi wakati unasikia mabaya ya wandugu, unaenda kuyatangaza, unagashe nini experience yako. Hakusha kashi experience yako kazi watakupatia. Sasa mbona kazi za kuongoza urafiki za bunduku, meo mu Australia una experience ni zero kabisa. Hawakupatii kazi bila experience. Au stahili kwa ile position. Ndio. Na huko na diploma. Ushaka batiziwa. Me experience yako na vie chrétien hauyaanza. Ndio pale ndugu mwale zaka kuimba c'est beaucoup d'années dans les messages. Yuko na miaka mingi mu ujumbe, me hana experience yoyote ya ujumbe. Amen. Amen. Paragraphe 36. Et si vous voyez l'un des membres du corps de Christ faire quelque chose de mal, ne le dites à personne. Amen. Amen. Basi wakati unaona mmoja ya wanamemba ya wale wa mwili ya Kristo wanafanya kitu kibaya
Usimwambie mtu yoyote yule. Mungu amebariki sana. Amina. Sasa kia maajabu sasa leo badada ndio wanabiaribishanga wa kwanza. Unakuwa jitu bandugu na wako unafanya dhambi ya badada. Sasa kwa dhambi ya badada na bandugu wako unafanya dhambi ya badada. Unakuonyesha zamani badada walikuwa wanaambiana mambo wakati wako wanasukari. Tu mkicho unamsuka mzee anza kumwambia mambo ya msuki. Unaona ndugu fulani alifanyake. Ndugu fulani alifanyake. Sasa leo sio badada ndio wanafanyanga tena. Bandugu ndio wanafanya dhambi ya badada. Ya badada. Sasa ndugu kinywa wazi. Inaweza kuwa ni vyakula aliona ndugu anafanya ile kosa, mea anaanza kufanya kusema ile makosa ya ndugu. Mtu mbaya sana. Oh my. Free banana anakataza. Ndio. Haupaswi kusema mabaya ya nani ya ndugu? Ya ndugu yako. Amen. Hata siku moja hauna ile droit ya kusema mabaya ya ndugu yako. Hata kama ulimwona anafanya ile mambo, va voir ton frère. Wewe umuone ndugu yako? Amen. Wewe kwanza umuone ndugu yako. Ndio. Matthieu 18 anasema va voir ton frère. Aishaitiko na Mungu unampata tena unamrudisha kwa Kristo. Amen. Sasa wewe mtu ambaye ulifanya kazi ya kuleta mtu kwa Kristo unakuwa na malipo ya mzuri sana. Kuna salary ya bien. Ndiyo. Kwa kuna kitu kinafanyika kwa Kristo mbia bure. Mungu anapaswa kulipa. Amen. Amen. Amina. C'est Romains 4:4 tumesha kuisoma hapa. Sasa Mungu akwako mdeni wa Mungu. Wa mtu. Wewe ushafanya kazi, yule mtu ashaka kupotea. Alifanya kosa. Ulimuona, wala ulisikia. Unasema hivi vitu hapana visiendelee. Ile nimuone ndugu au ndiye kumstari ya ndio. Wewe ulifanya ile hatua ya kwenda kumuona pale ya kwenda kumsema sema, ulifanya kazi ya mzuri na Mungu atakulipa kwa hiyo. Fuate kwa makini nabii. Sasa. Il est dit ceci. Ne le dis pas à personne, mais allez vers ses membres. Amen. Je, hii haiambatani na ndugu tutoka kusoma? Ndio. Simona kama William Branham ni mnabii wa maandiko. Amina. Ni mtafsiri wa maandiko. Amina. Aisha kutafsiria sasa tupatie sana maelezo mzuri sana ya namna ya kuenda kwa ndugu sasa. Amen. Usimwambie mtu yoyote, mimi wewe muone nani? Ule ndugu. Amen. Sasa kwenda kumuona ndio utamwenda namna gani? C'est mignon diacre frère wa kwa adoption. Hapana. Mimi ndio napiga kusikia kale mzee wa tuli ni mie. Mimi niko kiroho sana. Mimi nakuja kukuona unafanya kosa dada. Unaviharibisha upashe kuenda vile. Tumuulize Frère Branham anasema namna gani? Anasema hivi. Il dit mais allez vers ses membres dans l'amour. Anasema uende kwa huyo mwanamemba kwa nini na mapendo? Kwa upendo. Kwa upendo. Amina. Mema tu waendaki na mapendo, ndako na majitapo. Na machekeleo. Sasa nilikuwa nawazia sasa nyinyi mliaminiana message. Kwanza unaaminiana message wapi? Yule watu wako na manani ma reference yao. Bebaliaminiana message kama ni Bukavu ndio wanakuwa kwa kiroho sana. Bebaliamia ku village abona kwa kiroho sana. Bebaliamia message ya Kalemi ndio wanajulikana sana. Si yo Kalemi friend. Ndio barigera kumbuka Kalemi. Sasa tuliaminia message kumala si yo frère. Si yo vile. Kwenda kumwonya mtu akishaenda kwanza na mapendo. Dada tuombe Mungu. Mimi niona siku fulani ulifanya jambo hivi na hivi. Mimi nilifurahisha ndio nikwaza. Kama mtu wa Mungu ni mtoto ya Mungu anajua mwenye maandiko ya Mungu inasema. Wao upashe na wewe kumkwaza mtakatifu. Sasa vile kama ni kukwaza unaamini kama dada yako ni mtakatifu unapaswa kujishusha. Na wewe vile kama uko mtakatifu wakati ulifanya ile kosa utasikia ndani yako uko kondani na hukumu. Sasa ukiona mtu anataka kukuonya juu ile kitu uko tayari kwa kuitika onyo. Mungu atusemee sana. Frère Branham anasema unapaswa kwenda na nini na mapendo? Na mapendo. Et voyez si vous ne pouvez pas les ramener à Christ. Amen. Anasema muende na mapendo na muone kama mtamrudisha kwa nani? Kwa Kristo. Watu leo hawaendi kuonyana na mapendo, ndio kwa maana watu hawarudi yake. Mtu anafanya kosa, anafika naenda na kwa for good libera. Namna anaenda kumredresser, je vaifanya nini kosa? Haikutembea mzuri na mapendo. Kama nenda mzuri na mapendo na kama mtu ni mtoto ya Mungu anapaswa kurudia mstari ya neno ya Mungu. Je, tuko pamoja? Je, Frère Branham anasema tuende kusema maneno ya badada? Maneno ya bandugu? Kama ndugu alifanya kosa, wala wewe uliona, wala usikia, wewe ndio umuone nani? Ndugu. Amen. Et si vous ne pouvez pas le faire, alors dites-le à une personne et que celui-ci
vous accompagne. Amen. Amen. Na kama huwezi enda kumuona wewe mwenyewe na mapendo, unaogopa tu mpaka wengine wanakuwa ni ba Jack Bowen. Yuko friend mwingine yuko mkali. Unaenda kumuona hivi unasema wewe ni Jack Bowen ni boss. Unaweza angalia kaka hivi, naweza shukia kule na kula mapi. Sasa kama ni vile mimi naogopa, unakuwa unabeba mwako mkimwili. Unamwambia ndugu mwingine mnaenda naye pamoja. Unafanya nini za dhambi? Ndio vile wafanya dhambi watu wanaenda hata wawili na mwingine ndugu. Content na vile ulifanya analyze ya vile unaona level ya ule ndugu, binaweza badilika kuna anatonga nini mangu. Kwa tunaenda mwingine ndugu. Wewe unaenda kumuonya dada yeye peke, dada anaishi kwenyewe yuko ni single. Sasa wewe utaenda wewe muonya wewe mwenyewe tena. Ambia mwingine ndugu mnaenda wawili juu ya ushuhuda. Ndio. Amen. Amina. Hapo unaenda kumuonya wewe mwenyewe kule kesho. Sema tunaona friend wenu aliingia hapa. Sasa kule dada yashakuwa na mimba bilifanyika je? Friend ile siku nenda kumuonya, sasa kuonya tukaonyana sasa. Wale tuve mimi niko makosa ndio pale tumpatiana mimba si. Sasa kuona mkaonyanyana sasa je? Unaenda kumuona mkaanza kuonana. Vitu vinaharibika. Alikwenda kumuona ndugu wala dada mwingine, kama unajisikia unaweza hata watu baada wafanya nini za dhambi. Wafanya dhambi. Ndio. Yote tuko pamoja. Amina. Inabidi kuna turekebisha. Ndio. Mungu atusamehe sana. Amina. Il est dit, et que celui-ci vous accompagne, faites-le de la façon dont les disent les Écritures. Vous voyez? Amen. Sema huyo ndugu awasindikize na mfanye vile kisi maandiko inasema. Maandiko inasema tuonye ndugu au dada kwa mapendo. Je continue, paragraphe 37. Si quelqu'un a dit, sœur telle et telle, ou frère tel et tel, ne croyez pas un seul mot. Amen. C'est mtu yoyote anakia kumiambia aseme dada fulani na ndugu fulani anasema msiamini hiyo mambo. Mpaka Mungu muone nani concerne mwenyewe, ndugu mwenyewe. Amen. Amen. Asema unajua ndugu fulani alifanya hivi na hivyo, unaweza kutika sema ndio kwanza ule na muonaga tu. Hayaminiaga message. Ni wa kimwili sana. Unaifanya na wewe makosa. Usitike ile mambo yenyewe anakuambia juu ya ndugu yako. Je continue. N'y donnez pas suite parce que vous savez, souvenez-vous, c'est le diable qui essaye de vous détruire. Amen. Asema msifuatilie mambo hata kama na hayo juu ya nini, ni shetani ambaye anajaribu kumibomola. Ndio shetani kazi yake anakuwa na bomola. Watu wenyewe biko ini biko mwaro ni biko mapendo. Wanapendana, analeta hapo chuki usudi mbomoke. Il est dit, maintenant attendez-vous à ce qu'il cherche à le détruire, car il est ferrant. Asema msubiri kidogo mtuone kile atatafuta kunibomola juu atabifanya. Laissez alors les maîtres de la maison, laissez alors les maîtres de la maison la foi se tenir juste là. Et ne recevez pas une seule chose. Ces gens ont été assis dans les liens célestes avec vous. Vous avez eu communion ensemble autour des bénédictions de Dieu. Prenant la communion à la table et le Saint-Esprit a témoigné qu'ils sont les enfants de Dieu. Amen. Amen. Asema msikubali mambo yoyote ya ndugu au ya dada. Ni shetani anatafuta kumibomola. Juu ya nini? Bandugu ni bandugu ambao mlikana nyinyi wote pamoja katika ile mahali ya kumbingu. Amen. Ndugu Brahma ameacha kutuonesha kwamba kwa tunakuja kukusanyika hapa, hatukai kukusanyika katika hilo. Tunakuja kukusanyika dans les lieux célestes au Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tunakuja kukusanyika ndani ya mahali yetu ya kumbingu, ndani ya Bwana. Hivi tunakusanyika hapa tuko mahali yetu ya kumbingu. Tuko tunachukua ile nini communion sote pamoja. Sio ya mkate na divai. Hii maneno ya Mungu tuko tunachukua hapa. Hii ushirika tu kwa yenu. Ndio ile communion ni nabii anasema. Autour de la parole de Dieu. Autour du table du Seigneur. Amina. Ndio tuko tunachukua nini? Ile maneno ya Mungu. Tuko mkommunion hapa. Amen. Asema ule ndugu, ule dada kama na ule tuko si wote béni. Tunabarikiwa sisi wote dans ces lieux célestes. Amen. Sasa ule ndugu wenyesha kubarikiwa pamoja na wewe, mnakulaka nyimbo wote pamoja, mnakusanyika nyimbo wote pamoja, mnaombaka pamoja. Mtu anamsemea mambo kule kama ni vya kweli, kama ni vya bongo, uone wako kwanza kubitika na kuanza kumtangaza. Kitu kibaya sana. Kama ni kweli alifanya, wewe ndio muone ndugu. Kama ni vya bongo akufanya, wewe ndio umuone ndugu. Amen. Upate uhakika kwa kama ni mtoto wa Mungu kama alifanya wala kama hakufanya vile atakwambia wazi wazi. Unapaswa kuitika pekee alikwambia kama ndio ukweli.
Bile benyewe alikwambia kule na Sauli kama unamkemea ule shetani mnyali anaanzisha ile mambo. Yule shetani anaanzisha mambo kama nayo ya kubomola watu wenyewe biko mnini mkominyo biko muharmoni. Je continue. Il est dit, soyons donc pleins de douceur, bienveillants, indulgents et aimants. Et si l'autre personne dit du mal de vous, dites quelque chose de gentillesse en son sujet. Regardez alors comme cela deviendra de plus en plus doux pour vous. Amen. Asi tukue watu benye nini? Benye kunyenyekea, benye biko doux, benye upole, benye maarifa, benye biko nini? Batu benye biko bazuri sana. Asema kama nakia mtu nyana anasema kitu kibaya kwa ajili ya ndugu fulani wala kwa ajili yako, wewe uko tu mnyenyekevu na uchunge uone ile mambo kisi inaenda kufanyika juu ya sujet yako. Mais anasema hivi, regardez alors comme cela deviendrait plus en plus doux pour vous. Amen. Sasa naweza kusubiri tuone kisi ya mambo itakuwa tu vizuri na vizuri kwa yaani kusemea vya mbaya kusudi ya kutangaze, msubiri tu. Kama ilikuwa ni vya mbaya au kufanya ile kitu, utaona matunda yatamtokea ule mtu kama David. Msikie. Voyez, c'est juste. Rendez toujours les biens pour les mal, l'amour pour la haine. Amen. Sema ndio, kweli mnaona? Mweze kufanya tu kila mara mazuri kwa ule mwenye anafanya nini vibaya. Aseme inakuwa ni upendo juu ya nini ya chuki. Na Mungu ni nini? Ni upendo. Mungu ni upendo, anapenda watu wote. Mungu ni upendo, anatupenda sisi wote. Tunaamini kama Mungu upendo, yeye anapenda watu wote. Leo haiko Mungu yake ya misumari. Yuko naishi mu watakatifu, na unasema wewe ni mtakatifu. Sasa mtu anakufanyia vya mbaya na wewe unamrudishia tena vya mbaya. Hauna Mungu ndani yako. Hauna Mungu ndani yako. Juu Mungu ni upendo, anapendaka watu wote. Frère Branham anasema tuweze kurudisha vya mzuri kwa vya mbaya. Hapana turudishe vya mbaya kwa mzuri. Je prends Zaché l'homme d'affaires, Zaché l'homme d'affaires, de 1963, paragraphe 74. Frère Branham dit ceci. Et Rebecca avait une pleine conviction, après avoir vu que Jésus de Nazareth pouvait se tenir là et dire aux personnes les choses qui avaient dans leur oreille, dans leur cœur. Amen. Aseme Rebecca alikuwa na ile uhakikisho wote ya kwamba Yesu ule wa Nazareti alikuwa na nini, na alikuwa anajiweka mbele ya watu, anaweza kusema mambo ambayo yuko ndani ya mioyo ya watu. Maana Rebecca akakuwa convaincu, akabikubali kama huyu Yesu ni vitu vingine. Hakuna mtu mwingine anasemaga mambo ya ndani ya roho ya mwingine isipokuwa Yesu pekee. Il dit prédit les choses qui allaient arriver. Yesu anashimama pale, anaweza kusema mambo yenye yuko ndani ya roho ya watu, na anaweza kutabiri mambo ambayo yanaweza kufika, et il s'est arrivé exactement comme il avait dit. Na hiyo mambo inatokea vile gisi Yesu aliweza kusema. C'est fait une seule fois. Ikaweza kufanyika mambo mara moja, et il les correspondait parfaitement à la parole de Dieu. Na wakati aliweza kutabiri juu ya hiyo mambo, iliweza kuambatana kikamilifu na neno ya Mungu. Et le croyait, mais Zaché, son mari, ne savait plus trop où il était. Amen. Aseme hiyo mambo kuambatana kikamilifu na maneno ya Mungu, na Rebecca kaamini hayo mambo kama ni maneno ya Mungu. Mais Zaché bwana yake ya nani ya Rebecca hakuweza kuamini ya kwamba yule ilikuwa na nini ni maneno ya Mungu. Hakuwa anajua position yake, hakuwa anajua kama yule ni mtumishi wa Mungu, hakuwa anajua kama Yesu iko pale. Alikuwa anamkondane, alikuwa anamjije, alikuwa anamplacer mu mambo yenyewe haiko wema, na bado hawezi kumsikia. Amen. Ndio pale Frère Branham anasema kama ni kitu kia mbaya sana kumhukumu mtu na bado hawezi kumsikia. Anasema aliiba, alifanya hivi, alifanya kuzizi, au yaweza kumsikia ule mtu, sio anaanza kumhukumu juu yake. Unapaswa kumsikia kwanza mtu mbele ya kumhukumu. Anasema banaamini kama Frère Branham ni absolu. Maana yake Frère Branham ni Mungu kwa wanamwabudia. Unapaswa kumsikia ule mtu mbele ya kumhukumu. Hii nayo Zaché anaweza kufanya ile mambo. Anaweza kumhukumu nani? Yesu, na bado hayamsikia hata Yesu siku moja. Anahukumu tena bwana yake, si nyinyi mnamfuata ule bwana mwenye alizalika hapa juzi kule kwa Nazareth. Mko watu wenye ole sana na wachambula. Anamuita Yesu vile kisa anataka kumuita.
na bado hayamsikia Yesu. Rebeka mwenyewe acha kumsikia Yesu, alikuwa convaincu akakubali kwa uhakika yote kama huyu bwana ni mtumishi wa Mungu. Huyu bwana ni mtu ni bingine, hatuonaka mtu wa kuona mambo ya ndani ya mwingine mtu. Hatuonaka mtu mwenyewe kunasema mambo na vinatokea vile vile. Yeye akakuwa convaincu juu alishakumsikia. Bwana yake kule hayamsikia kama yeye kuna mkondane mtu. Frère Branham anasema ni kitu kia mbaya sana. Maana mtu wa mbaya sana kukondane mwingine ndugu na bado hujamsikia. Ulifanya nini wewe kama alifanya? Va voir ton frère. Wewe ndio muone nani ndugu yako. Kama uko na hakika alifanya vile, hapana kuanza kumkondane. Na leo kondana ilishakuwa nini moderate. Unajua vile? Zamani ilikuwa ni kwenda kuwatembelea ndugu na wadada. Leo sio vile vinafanyika tu kwa WhatsApp, kwa Facebook. Ushamaliza tu, ushamuua ndugu yako tu kwa Facebook. Ushamuua tu kwa WhatsApp. Unakuwa sasa niko natembea kuni zamani ushaka kumuua zamani. Mungu atusamee sana. Watu leo biko banani ba génocidaire sans le savoir. C'est non ba génocidaire, wenyewe balifanya génocide ni bale baliwaka watu kwa masasi, kwa makisu, sio vile. Frère Branham anasema wakati unasema mabaya ya ndugu yako, uko muuaji, ushaua tayari. Sasa ujiulize sasa kule kwa WhatsApp yako ni wangapi unauaga usiku? Sio unakuwa unafanya na génocide. Ni wangapi unauaga kila siku kwa WhatsApp? Mungu aturehemu sana. Il est dit paragraphe 75. Mais Zachée son mari ne savait plus trop où il était. Eh bien, en fait, la vérité, c'est qu'il n'avait jamais vu Jésus. Unasikia mambo ya Zachée? Hakuwa anajua fasi kwenye iko na kia ukweli alikuwa bado kumuona nani Yesu. Paragraphe 76, là où il y a les choses maintenant. Et il est vrai que c'est mal de chercher à juger un homme avant de l'avoir attendu. Amen. Asema ni jambo ya mbaya sana kumhukumu mtu na haujawahi kumsikia. Ndio ilikuwa mambo ya Zakayo. Kuna mhukumu Yesu. Anamkondana na bibi yako, kuna mfuata ule bwana alizalika juzi hapa. Hauna hata haya. Au yamsikia ule bwana, au yamwona ule bwana anafanya. Sio kuna mhukumu juu ya nini za shehe bwana. Yamsutulie. Kwa hata na mtu wa kiroho siku moja. Wewe ni mambo ya kimwili tu unakuwaka hivi. Utakupigana na mangumi bure mjumbe. Kumbi bwana iko na rezo yake ayamwonaka nani? Yesu hayamsikiaka Yesu. Mimi kitu kia mbaya sana kwa kumjijia mwingine mtu na hujaweza kumsikia. Ete vous bénisse. Ni nabii kuna sema ile kitu. Ndio. Il est dit il ne faut jamais faire ça. Asema msiweze kabla au msifanye jambo kama na hiyo kama. Souvent nous sommes coupables de ça. Asema mara mingi tunakuwa watenda kosa, tunakuwa watu wenye wanafanya makosa mwa hiyo. Tunaanguka sana mwa hiyo jambo kama na hiyo. Tuko na hukumu wengine ba ndugu na bado hatujaweza kumsikia. Wao na hukumu bibi yako na bado hujaweza kumsikia. Unafika kunyumba tu wewe ndio chef. Nasema hivi wewe ulipiga leo bila mzungu unapiga kipasi kule. Sumsikie kwanza sasa zimwone piga vile. Mafuta ilikuwa kidogo ndio rasuli mpatie. Wewe umpatia kama ni $10. Unamwambia akuzie nyama ya kuchoma, atia na nini na magi na nini. Sasa nyama inakuwa kula kuna bulula hivi inakuchafulia mangosi ndio nyama gani? Angalia kwanza na wewe hivi umpatia bila ile ya kuuza nani citron na magi. Msikilize kwanza. Shini mbona hivi biko je? Asema bwana, nilikosa ya kuuza citron ya kuiregeza. Hapo vinaeleweka. Bwana kwanza kumhukumu aseme ndio kibibi gani hiki au ovyo. Akiwa hata kuchoma nyama tu kuchoma akijui. Utafanya kosa frère. Naleta mfano ya nyama juu mimi naipendaka. Mungu amisamehe sana. Frère Branham anasema mara mingi tunakuwa coupable, maana tunaanguka mwa hii kosa ya kujije mtu na bado hatujamsikia. Ambao ni kitu kia mbaya. Maana ndio piko ba frère Zachée. Zani frère kumbi ni Zachée wake. Wazani frère kumbi ni Nikodemo wake, mtu wa kimwili sana. Ndio pale na Biblia namu kuna turekebisha. Yuko na tukorije. Ndio nabii wa kizazi anakuyaka na mafundisho ya kukorije watu wa ile wakati. Je tuko pamoja? Je continue. Il est dit nous entendons parler d'un homme et avant même de lui avoir parlé. Malgré tout nous avons déjà notre opinion toute faite sur lui. Amen. Asime tunasikia tunasema juu ya
mtu tunamsemea mambo yake mabaya, ingawafu juu ya hivyo vyote tayari pale ushakuwa na mawazo yako ya mubaya ya juu ya ule mtu, na baada hujawahi kumsikia, ingali kitu ni nini? Ni mawazo tu, hauyamsikia ule mtu. Umeona, ni ndugu mmoja unaleta mawazo yake, anafika na chakula kanisa yote mzima, watu wote wanachafuka. Amen. Ndio ile mambo yanafanyika mkanisa leo. Ndio Bwana anasema ni aside sifili. Na hiyo mambo haipashi kufanyika nini mkanisa ya Bwana. Kanisa ya Bwana kama lisaji kwenda kumuonya mtu ni katika mapendo, hapana kutetana wala kumsengenya. Hapana. Ishakuwa ni mambo ya kutetana na kusengenyana mkanisa, hiyo ni aside. Inabomola kazi ya Mungu haiwezi kuendelea, hapana. Wakati papo mambo ya kutetana na kusengenya mkanisa, ile kanisa haitaendelea hata nafasi moja. Amen. Je, tuko pamoja? Mbona mseme amina? Ni nabii ndio unasema? Ni amina. Lazima sema hivi ni vyangu wamuone tu unasema ni nabii. Amina. Bwana mchasikia jana. Mshimame tumbona mudi ngali 11:30. Na muda fulani. Yuko msubuhi. Kwanza ni introduction tuanze hata injili ya. Mungu aturehemu sana. Amen. Bwana anasema kama ni aside sifilike. Na hiyo mambo haipaswi kufanyika nini mkanisa ya Bwana? Ndio. Kanisa ya Bwana mpasha kuwa ni nini? Ni upendo na kuonyana katika nini? Mapendo. Wakati ndugu alifanya kosa, wewe ndio muone ndugu. Hapana kutetana wala kuanza kumsengenya. Ushamsengenya ndugu yako inakuwa ni nini? Ni aside, na aside kazi yake inakuwa na inalunguza. Ile ni. C'est une puissance démoniaque. Aseme ni nguvu za kishetani. Et un esprit chez des hommes et des femmes qui vont s'unir et chercher à imposer quelque chose en disant ceci n'est pas en ordre et ceci n'est pas en ordre et cela n'est pas en ordre. Si vous remontez à la source 9 fois sur 10, c'est la personne même qui a causé toutes les rumeurs, ménages qui n'a pas en ordre. Amen. Ndio vile si mambo inakuwa mara mingi. Utanisha mtu analamuka yeye peke mkanisa. Sasa hiki hakiko mtaratibu. Ndugu fulani alifanya hivi na hivi. Ukishafuatilia ile mambo mzuri, ule mtu mwenyewe anasema wenzako hawana mtaratibu. Kumbe yeye mwenyewe hana mtaratibu. Ndio vile nabii Bwana anasema. Kama unafuatilia mzuri, ule mtu mwenyewe alianzisha ile mambo ya kusengenyana ule. Kumbe yeye ndio mwenyewe alifanya ile kosa hiyo kwa mtaratibu. Iko mkosa, mwenyewe haiko mtaratibu. Ndio tunafuatana mzuri. Ibrahim anasema pale. Il a dit si vous remontez à la source 9 fois sur 10, c'est la personne même qui cause toutes les rumeurs, ménages qui n'est pas en ordre. Amen. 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 Dieu déteste la discorde entre frères. Amen. Ase Mungu anaweza kukagua ile nini utilafu ndani ya wandugu. Soyez respectueux. Amen. Tuwe watu wenye heshima. Soyez saints. Aimez Dieu. Amen. Tuwe watakatifu na tumpende Mungu. Restez avec lui. Tant que vous savez que votre vie concorde avec la Bible, que vous avez un cœur pur, une pensée pure, de l'amour vers votre frère, que vous faites tout ce que vous pouvez pour l'avancement du royaume de Dieu. Amen. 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 Est-ce que quelqu'un peut dire amen à cela? Amen, amen, amen. Na bien nasema tuwe watakatifu, tuwe wenye mapendo, tuwe watu wenye wanaweza kupersevere juu ya nini? Ya pirete ya maneno ya Mungu. Na tunapaswa kufanya kitu kia mzuri juu ya avancement ya royaume ya nani? Ya Mungu. Et que vous faites ces choses, que vous habillez correctement, que vous vivez correctement, que vous parlez correctement, que vous allez aux endroits corrects, alors vous pourrez avoir toutes les émotions que vous voudrez et tout le monde y croira. Amen. Amen. C'est tunapasha kunini hata kuvala mzuri, unaenda nafasi ya correction, unakuwa mtu mwenye anaongeaka mzuri, jupe kwa watu wengine anavalaka mzuri, mimi mwenye anaongeaka matope, mtu wa kutetana sana.
ni frere wanafanya dhambi ya badada. Wala kuonyesha dada anafanya dhambi ya bafrere. Sasa piko na dhambi ya bafrere, mustari watu wanamifanyaka sana. Ukanisha unani Muafrika surtout ku Kongo, ukiona mwanamke uko unavuta sigareti, ni rare sana. Kwa sababu uko unavuta sigareti ni banaume. Sasa mustari utanisha mwanamke uko unafanya na dhambi ya bafrere? Ya bafrere. Bafrere wanafanya dhambi ya badada? Ya badada. Hata ndio pale kwenye nabii anasema tunapaswa kupata na watu wa kuongea correctement. Kuongea mzuri. Ndio. Sasa kuongea mzuri ndio tutakwenda kwa masomo tufundishe kisi ya kuongea. Ushakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako utakuongoza vya kusema. Ndio kwa maana tunapaswa kuwa na geuza ulimi mara pili. Hiyo nitasema vita mkwaza au ndugu. Hiyo ndio nitasema ni vya mzuri juu ya huyu ndugu. Juu anasema tunapaswa kusema vya mzuri juu ya ndugu, juu ya avancement ya royaume ya nani ya Mungu. Vyasema vya mubaya juu ya ndugu maana tuko na bomola ufalme wa nani? Wa Mungu. Ça c'est vrai. Mungu aturehemu sana. Je prends les Hébreux, chapitre 7, deuxième partie, de 1967. Frère Branham dit ceci au paragraphe 345. Et vous les gens avec ce caractère colérique comme des lames de scie et qui avaient toujours dans la bouche des choses contre quelqu'un qui ne pouvait tolérer et des choses semblables. Amen. Asema nyinyi watu babisirani sana kama vile si ya meto. Tunajua si ya meto. De lame, peko si na lame binachana. Frère Branham anasema ni lame. Si ya meto, sio bana kataka ile ni si. Lame ni ndio kale kasi. Frère Branham anasema lame comme de si à meto. Anasema si ni ile hivi. Sasa lame ni ile yenyewe wanataka kule kale kinani kile hicho unatia kukurunya unafanya kila katakata kile. Sio lame ile. Lame ndio si. Ndio ile si ndio lame. Ndio tumsikie na Biblia na msoma explique pale. Sema batu biko kolerike sana kama vile nini? Lame. Lame asia meto. Lakini watu wako na bisirani sana. Yaani uko si ameto. Yaani lame asia meto na si ya kawaida ukata mambao. Sasa hapa anasema ni lame ya si ya meto. Ndio ile ya kukata chuma sasa ile. Wako na tepu vikadogo inaka. Ndio vile Branham anasema watu biko kolerike sana kama vile lame ya si ya meto. Maki kadogo tu anakata. Yeye atoleraki. Ndio wa kwanza kutangaza makosa ya watu. Yeye ni zote yake. Kama vinafanyika hivyo ndio waseme. Wengine mtu asisema banapenda habari hakuna juu ya kwake yeye ndio anajua kupana habari. Ndio vile Branham anasema c'est batu wenye biko colérique comme des lames de scie et qui avait toujours dans la bouche des choses contre quelqu'un qui ne peuvent tolérer. Ase batu wenye biko na ile bisirani kama ile lame ya si na banakoka na bitu vya mubaya mkinywa tu juu ya bandugu na wako na tolerance. Il est dit et des choses semblables. Faites attention. C'est mwe na nini? Makini sana. Attention kabisa, angalisho kasopo. Bandugu kama na vile. Ndugu Branham anasema kasopo sana. Baki mkinywa yako unabebaka tu ni majina ya bandugu. Ukinywa unabebaka tu majina ya badada. Alifanya. Angalia iko nafanya hivi. Iko. Wewe ndio bila watu mkinywa yako amkoke vya mzuri juu ya ndugu yako. Ukishafanya vile huko na bomola huko na jenga. Directement uko na bomola. Ndugu kwa kubomola ndugu Branham anatuonesha kwamba ni kumsemea ndugu yako vya mzuri pale uko na unajenga. Ukisema vya mbaya wako uko na unabomola. Sasa. Le Branham dit ceci. Faites attention, vous êtes coupable si vous prononcez une parole contre votre frère. Amen. Sememwe na amakili sana, angalisho sana. Mko benye kushindwa wakati wote unafanya nini? Unasema neno yote ya mbaya juu ya ndugu yako. Hata kama ndugu alifanya, hauna droit ya kusema neno ya mbaya juu ya. Wewe ndio va voir ton frère. Hapana wewe useme maneno yake ya mbaya hapana. Il est dit, vous allez déchirer. Il est dit, pas juste. Vous allez déchirer, vous n'avez pas
besoin d'enfoncer un couteau dans les dents d'un homme pour le tuer. Amen. Amen. Asema unachana hiyo mambo, hauna besoin, hauna droit, wala hauna ile haja wala shauku ya kukamata kisu uiweke mwilini mgongo ya ndugu wala ya mtu yoyote, hapana. Sasa wakati gani watu wanaweka ile kisu mgongo ya mtu, na wakati wanaenda kusema mabaya ya ndugu huko na muua. Nasema hapana, mimi siauaka mtu. Mimi si hata sio kukamata bunduki, sio kisa kukamata kisu. Kumbe wewe na wewe uko genocidaire. Cha kuua watu sana, ile kusema tu mabaya ya ndugu, uko muuaji sana. Mungu aturehemu sana. Amen. Amen. Muuaji sana ameona hivyo. Naweza kuhesabia tu majenocide zenyewe zilishakafanyika, Ituri, wapi, 10 na huko muuaji sana na haujuaki. Na kama piko kitu kia mbaya sana ni kile kinyongo unafanya kuliko kile kinyongo wale walifanya. Tuendelee. Il est dit, si vous parlez contre votre pasteur ici, que vous dites quelque chose de mal à son sujet, vous pourriez tout aussi bien le tuer. Amen. Amen. C'est kama unasema kia mbaya juu ya pasteur wenu hapa, anasema na uko tayari kwa kumuua ule pasteur. Wakusema mabaya ya ndugu wala ya pasteur wala mabaya ya dada yoyote, uko na unamuua. Uko criminal. Makesi nje bangebeba kukote za criminal kwa hizi sasa. Mimi makesi kama na hivi hawezi kuzibeba. Uko criminal unauaka kila siku. Hapana unauaka kama ni kamoya wala bawili iko kukote. Inapita kama ni 10 years iko na saba ile kesi. Wewe kila siku unauaka, kwa WhatsApp unaua. Ku Facebook unaua. Ushaenda kwa wiki unaua. Kama ni kufeti, kwa kote kwenye uko na kutana tu wewe unaua. Sasa criminal wa mkubwa ni wa wapi? Wewe ndio unaoga kila siku kwa criminal. Wewe ungekuwa kukote uko na samba kila mara. Mimi watu watajua hii mambo yote juu ya nini walikatana nani? Nabii yuko na kurekebisha kwa kutuleta kumstari ya neno tusitendie makosa. Amen. Tusikuwa nafanya vitu muignorance. Ndio kwa maana Mungu alitupenda kutupatia nabii. Ndio mambo ambayo tulikuwa nafanya muignorance. Wakati tunajua kweli tunapaswa kutembelea nini? Kweli. Na ukweli yote ya namna jinsi ya kutembeza mambo njoo hivi. Wakati unasikia ndugu alifanya kosa ilikuwa ni kweli, ilikuwa ni bongo, uende muone nani ndugu baada ya kwenda kumsengenya. Kwenda kumsengenya na kwani nini ni asidi ambayo uko nawe unaweka, uko naua, uko muuaji, uko criminel, uko genocidaire. Mungu atusaidie sana. Amen, amen. Naona badada baseme amina. Kia mshangaza sana leo watu wanasemaka kama nani Kaini ni mtu mbaya. Ni vya kweli Kaini ni mtu mbaya. Leo tuko naona bakaini baba naume. Si beko yeko? Biko wengi sana. Mimi bakaini baba dada tu watu ya masikia yake. Mimi biko yeko nao bakaini badada. Biko kabisa. Watu wako na changer ma féminité. Parce que c'est sœur Davina, c'est ni David, mais que féminin ya David. Parce que sœur Daniela. Frère Daniel, sœur Daniela. On a changé féminité yake. Sasa frère Kaye, sœur Kainine abamuti. Na biko kwa Kaini. Bauaji. Ndio mambo yanafanyika leo ulimwengu tunaishi. Ndiyo. Wako na changer tu vitu vya mzuri. Mimi vile vya mbaya banaviacha, banavipatia tu mpaka wanaume. 10 na badada nao biko wao bakainini. Ndio vile tutakuwa na baita. Dada kainini. Mtu wa kusengenyana, mtu muuaji wa kutia kisu mgongo ya bandugu. Mchunguze hiyo mambo mtaona. Hapa kwa kisere Kaini, mebe kwa eko. Mebe frere Kaini aseme huyu mtu aliua mtu mwenzake si ya Kaini ndio alianzisha mambo akamuua be na kakatana hajui kwenye hii ndio akampatia fimbo ya kumchunga. Ile andiko kila mtu yote anaijua hapo. Yuko ekole dimanche wanataka kuifundisha. Kila mtu yote anaijua hapo. Sasa ukoonyesha kama leo piko na basere Kaini, hamtapata na ule mtu beko wako basere Kaini. Mungu aturehemu sana. Je continue. Frère Branham dit ceci. Si vous avez dit quelque chose qui n'était pas vrai à son sujet, eh bien, cela tuera son influence parmi les gens et autre chose semblable. Et vous êtes coupable, c'est ce que Jésus a dit. Amen. Nasema wakati ulisema kitu kia mbaya juu ya ndugu wala mchungaji wala mtu yoyote ambaye ni Mkristo, mnakusanyikana naye katika ile mahali ya mbingu,
wewe uko nini? Mwenye kushindwa, uko coupable. Ndiyo. Uko mfanya dhambi, uko muuaji, uko genocidaire, uko Kaini. Uko mwanaume, uko mwanamke, uko nini? Kaini. Yule alianzisha mambo ya kuua. Mungu aturehemu sana. Amen, amen. Je, tuko pamoja? Amen. Okay, nasoma hii citation ya mwisho, tutaweka mkato hapa, tutaendelea Jumapili ijayo. Frère Branham dit ceci dans tu connais toutes choses. Parce que unajua mambo yote de 1962 paragraphe 29. Frère Branham dit ceci: et lorsque vous parlez les uns les autres et vous dénigrez un autre chrétien ou quelque chose comme cela, vous souvenez-vous, vous faites du mal à Dieu. Amen. Asema wakati unasema mabaya ya ndugu mwingine kwa mwingine ndugu, wala mabaya ya dada mwingine kwa mwingine dada, wote ni madada. Mungu anasema mabaya ya mwingine dada, unafanya kosa kwa ule dada, kwa Mungu. Unafanya kosa kwa nani? Kwa Mungu. Asema sasa hapana, frère yako tuko nasema c'est entre nous, ni badada. Tuko nasema tu ni badada. Wewe unafanya ndio kosa kwa Mungu. Nabii anasema va voir ton frère. Andiko nasema uende umuone ndio nani? Ndugu au nani? Au dada. Pale ya kusema mabaya yake kwa mwingine. Unasema mabaya yake kwa mwingine, unamkosea nani? Mungu. Sasa ni mara ngapi leo kila siku na mchana wala saa hizi watu wako nakosea Mungu, wakisema mabaya wa ndugu na wadada. Ingawapo ndugu alifanya wala hakufanya, hauna droit ya kusema mabaya yake. Uende umuone. Amen. Amen. Revenant. Ou quelque chose comme cela, souvenez-vous, vous faites mal à Dieu. Eh bien, vous pouvez parler de moi autant que vous voulez, mais laissez mes enfants tranquilles. Amen. Amen. Aseme wakati unafanya jambo kama na hiyo, unafanya kosa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu hauna droit ya kusema mabaya ya ndugu au ya dada hata kwa mwingine ndugu, hapana. Uende umuone. Aseme kumbukeni, wakati unafanya mambo kama na hayo, unafanya nani kosa kwa Mungu. Mkumbuke sasa, unaweza kufanya makosa, unaweza kunisema mie mubaya. Mwache watoto wangu nini? Na amani. Laissez mes enfants tranquilles. Mumsemee Yesu ya mubaya kama utaweza kumsemea, waache watoto wa Yesu kwa uhuru. Amen. Est-ce que quelqu'un peut dire amen à ça? Amina, amina. Sila Yesu wanamsemea kama mubaya. Wanamsemea kama mubaya leo. Ndiyo. Mimi nasema msemee ya mubaya, mimi mwache nani watoto wake kwa amani. Na mzazi mwenye anapenda familia yake, mwenye anapenda watoto wake, anasema kabisa. Sasa bora mimi nigonje, mimi siona nione mtoto wangu anagonjwa. Ingekuwa mimi ndio ningeumia kaka kidonda, mtoto wangu kana msumbua kaka kidonda. Mzazi mwenyewe ana mapendo tu ya watoto yake, apende mtoto wake kumfanyia vya mubaya. Bora yeye kimfikie, mimi mtoto wangu simfikie. Bana wale wazazi sasa mwache ya kule ya bone, ataona na ulimwengu utamfundisha kule, sio mzazi kule. Mzazi mwenyewe anapenda mtoto, anapaswa kuwa naona nini susi ya mtoto. Anapaswa